na Stanzo. Stanzo ni kiongozi wangu. Tujai kosana na Stanzo. Maybe ni difference kidogo, watu ndo walipeleka, walinipea information yenye hakuna, yeye pia akapewa information yenye hakuna. But sisi na Stanzo, kama unajua unapelekea Stanzo information ya uongo, shauri yako utabaki naye. Mimi kama unadhani unataka kuniletea information uongo about Stanzo, shauri yako. Mimi Stanzo nimekaa naye miaka mingi. Stanzo amenilea tangu aingie MCA wa Upper Savannah 2017. So wewe mtu mwenye anataka kuingia between mimi na Stanzo, ushauri yake. Mimi sina shida na Stanzo na nam support 100% nam support. Okay, asanteni sana. Maybe speaker, ngoja, kuna swali lingine unauliza hapa. Ati umeuliza, hebu shika. Umeuliza nini, youth leader nini? Nimemuuliza ikiwa siku nyingine wapitane na Stanzo, wataweza kusalimiana behind the cameras ama kutanuka vile kamkuu. Unajua kuna vitu zingine lazima tuweke vizuri. Kamkunji, sisi hakuna mwenye tulienda ati tunampiga kamkunji. Kamkunji ilikuwa siasa ya baba. Wale ambao walikuwa wanapigwa kamkunji walikuwa wezi. Sio wanasiasa wa ODM. Sasa hapa Nairobi kuna viongozi wa ODM. Hapa Embakasi East, viongozi wa ODM tukianza na Stanzo Omungala. Nairobi hapa Savana. Yeye ndio youth leader wa ODM Nairobi mzima. Na yeye ndio tunafanya na yeye kazi. Tukienda Embakasi Ward, tuko na Nyantika. Nyantika tunafanya na yeye kazi. Tukikuja Lower Savana, hapo ndio tumepiga base kabisa. Hapo Lower Savana ndio bunge la mwananchi Jakaranda iko. Hapo tuko na David Udhiambo Magoba, mheshimiwa. Sasa hawa viongozi ndio lazima tufanye nao kazi. Na mimi nawaambia wale ambao wanatafuta pesa kwa viongozi, kama unataka kutafuta pesa kwa Magoba, unatafuta pesa kwa Stanzo Mungala, unatafuta pesa kwa babu Owino Polongili, acha kutumia jina la jao, my friend. Tafuta pesa kwa ile njia nzuri. Wacha kutafuta pesa kutumia jina la jao. My friend, mwanasiasa si mjinga. Wacha kutafuta pesa na jina la jao ama jina la youth leader Aringo. Sasa naambia watu hapa Nairobi, yule kiongozi akokuwa kiti sahi ndio tunafanya na yeye kazi. Lakini hao wengine wanapiga para na wako kwa kiti, hatutawasikiza. Na hii mambo ya kupigana na sijui governor, women rep, senator, MP, MCA, my friend, hiyo tuache. Sahi sisi tupige siasa ya national politics. Tupige Ruto. Mbona Ruto anadanganya watu usijui affordable housing, sijui imefanya nini? Achana na viongozi wale ambao wanafanya kazi. Baba ndio waliwapatia direct ticket. Na kama hukupewa direct ticket lakini ulikuwa elected, hiyo iko sawa. Si tunafanya kazi kwa wale ambao wako kwa kiti. Na mimi kama president bunge la mwananchi, mimi sitaruhusu mtu yoyote anajaribu kupiga yule ambayo wako kwa kiti. Na huyo ndiye anaweza tusaidia. MCA sahi ako na bursaries. Anapewa na county government. Ukimpiga na wewe uko na mtoto mwenye anaenda shule, hata kupatia bursary, haizi kupatia bursary. Sasa mimi namwambia youth, wacha kutumika vibaya. Acha kupiga mwenye ako kwa kiti, mwenye anapokea mshahara. Wewe unadanganywa, uende umpige. Sisi tunafanya kazi na wale ambao wako kwa kiti, au ndio tutafanya nao kazi. Na hii mambo ya kupiga mwenye ako kwa kazi, unapewa sijui 5k 2k ukuje utusi mtu pale Jakaranda, hiyo hatutaruhusu. Hiyo ita media kwa plot yenu, umwamie mlango yako ni namba ngapi, aingie hapo, uingie nayo kwa bafuni, malizane na yeye huo mtu wa media. Lakini usitupigie kelele pale Jakaranda, umepewa 10k sijui 5k, unakuja unatusi mtu. Yani unaanza kutusi Opia Wandai, unaanza kutusi Junet Mohamed, unaanza kutusi Babu Wino, unaanza kutusi sijui nani. Hizo vitu tuache. Sisi mwenye tunamtusi alikuwa kwa ODM, ametoka ameende UDA. Hiyo mtusi, kuja Jakaranda pale umtusi mpaka asubuhi, tutakupatia security. Lakini mwenye kwa ODM ajarama kwenda UDA, usijaribu kutusi huyo. Kwa sababu pale Jakaranda sisi bado tunataka mwenye anatusaidia.
Umeona juzi Ruto alikuwa anadanganya mama mboga. Nitawaletea gas ya 300. Hiyo gas mpaka leo iko. Akiulizwa sasa hii anatoa macho nyingine mbaya sana. Alafu akadanganya kina mama affordable housing, akina mama watakuwa wanakaa kwa magorofa. Sasa hii Ruto amesema ili mama mboga boda boda mwenye anauza mask vile siwezi taja, sitaki kutaja kabila, vile wengine wanauza mask kule wananua nayo probox. Sasa yule mama mboga boda boda alidanganywa na Ruto ati wewe utapewa affordable housing tena utaishi kwa gorofa. Juzi waliwaambiwa lazima watoe 140 per day. Ikifika time ile nyumba imeisha atakuwa amefika target ya 80,000. Sasa hiyo ndio deposit unaingia nayo. Sijui ziko single room, sijui ni bedsitter, sijui ni one bedroom. Sielewi hiyo maneno. Sasa Ruto anawaambia ndio hiyo deposit ifike 80,000 aanze kulipa wakati wa ground breaking. Sasa ikifika wakati nyumba imeisha ndio umefikisha hiyo target ya 80,000. Alafu aanze kulipa rent sasa 6k. Sasa mimi nauliza Ruto, mama mboga anapata profit ya 150 shillings. Anaenda kununua unga ya 80 bob. Wewe unataka alipe 140 per day. Anabaki na 10 bob. Hiyo 10 bob italipa school fees. 10 bob itanunua unga. 10 bob italipa ile rent ya ile nyumba anaishi saa hii. Sasa Ruto, please wewe na Gachagua, acheni na watu wa Kenya. Acheni na watu wa Kenya kabisa. Wewe kaeni hapo na mjue nyinyi si viongozi wale ambao nyinyi sio viongozi wale ambao watu walichagua. Alafu ya pili, Gachagua, niliona we kazi yako ulipewa na Ruto. Ulipewa kazi ya kupigana na wale ambao wanauza pombe za haramu huko Mount Kenya. Juzi Kirinyaga, si juzi, jana, watu hawaoni walikunywa pombe haramu. Sasa sisi hatujui ulikuwa unapigania pombe gani iishe. Walikunywa pombe, sasa hii wote ni kipofu. Watu wote Kirinyaga ni kipofu, including an Waiguru ni kipofu. Aoni, akipewa cheka anasign vitu ovyo ovyo, pesa inaenda. Hiyo ndo maana Kirinyaga County hakuna mwelekeo. Sasa wewe Gachagua, kama unataka pombe haramu iishe, wewe ndio utaisha. Kwa sababu hii mambo ya pombe, wazungu walikuwa hapa wakati wa colonial period waliacha pombe. Kenyatta akakuwa president akaacha pombe. Moi akakuwa president akaacha pombe. Kibaki akakuwa president akaacha pombe. Uhuru akakuwa president na Uhuru sasa ndiye alikuwa king wa pombe. Yeye sasa aliingiza mpaka state house. Uhuru hakuwa mjinga. Uhuru si mjinga mpaka leo. Uhuru ni mwerevu. Sahii ndio unataka kutuambia unataka kumaliza pombe. Uwezi maliza pombe bwana. Wewe ndio utaisha. Na hii Kenya tumeona watu wengi sana. Sasa mambo ya pombe haezi isha Mount Kenya. Mimi nimemaliza. Swali lingine? Sina swali. Hiyo Mungu awabariki baba, karibu sana Kamkunja. Asante sana. Youth leader wetu wa chama cha ODM. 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 Vijana ria. Mimi ndio stazo mungala. Wangapi wapajisajili kwa chama cha ODM? Wangapi wanatambua Mheshimiwa Raila Odinga kama rais wa Kenya? Asanteni sana. Mheshimiwa Catherine ambaye amefanya kazi mzuri sana Mama County. Wapigeshia mama, geshia mama, geshia mama. ODM, ODM. Tufanye kazi ya kuwasilisha watu na Nairobi. Mheshimiwa Gaucho,